ya mabingwa mara nne mfululizo klabu ya Simba Sports Club. Sasa mambo ni kimya kimya na hawahitaji maneno mengi, ni ushindi tu kuelekea katika mchezo wao ambao utachezwa Jumapili hii tarehe 24 majira ya saa 10, ambapo leo aliweza kuita press ya kuweza kuzungumzia kuelekea mchezo huo, lakini huku kocha Didier Gomez da Rosa akiweka hesabu zake sawa, na tunaona kwa kikosi cha klabu ya Simba Sports Club kiko fit, na klabu ya Simba imeweza kurejea Dar es Salaam mapema tu, na klabu ya Simba imeanza mazoezi mapema tu katika uwanja wa Boko Veterani, ambapo klabu ya Simba imejikita hapo katika mazoezi yao kuelekea katika mchezo huo, na leo ameweza kutoa slogan yao ya kusema kuwa it is not over, kazi iendelee. Maneno haya ukiyatazama unaona jinsi gani ambavyo mpira utaweza kuchezwa siku ya Jumapili zidi ya Jaguar Galaxy katika dimba la kwa Mkapa, ambapo klabu ya Simba Sports Club wameshatanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi, kilichobaki ni kuweza kupata ushindi katika mchezo huo au kuweza kulinda magoli yao mawili ambayo wameweza kuyapata ugenini. Lakini kocha Didier Gomez da Rosa anachohitaji yeye ni ushindi, na klabu ya Simba Sports Club upana wa kikosi chake unaona kila mchezaji anatambua jinsi gani ambavyo anaipambania jezi ya klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba imeanza mazoezi na kocha Didier Gomez da Rosa pamoja na makocha wenzake wasaidizi Selemani Matola pamoja na Hitimana, wapo sasa hivi wanakinoa kikosi hicho huku wakihitaji ushindi mnono kabisa kuelekea katika mchezo huo, na hiyo ndio itakuwa siku ya furaha ambapo klabu ya Simba Sports Club ataanza kwenda katika hatua ya makundi. Na shirikisho la mpira wa miguu CAF wamelitambua hili na ukubwa wa klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba imeweza kuruhusiwa mashabiki kuelekea katika mchezo huo wa mashabiki 15,000, na ndio kitu ambacho klabu ya Simba Sports Club ni kitu muhimu kwao. Tunaona kwa mashabiki ni mchezaji wa 12 na ni mchezaji ambaye anasaidia kuwapa hamasa wachezaji, na kocha Didier Gomez da Rosa nguvu ambazo anaziwekeza kwa sasa kwa wachezaji hao ni kuweza kupata ushindi, lakini pia kuweza kuonesha pira biliani ambalo wana Simba wameweza kulizoea, na leo wamefanya mazoezi ya nguvu kabisa kuelekea katika mchezo huo. Bwana, usisahau kusubscribe.